tupokee vikundi, elite inaenda wapi sasa? Asilimia mbili yetu. Tunajua ipo, lakini vikundi hakuna. Tushapewa fursa hiyo. Vikundi ni vinne, vitano tu sasa vitakuwa viko vitatu ndio vitakuwa viko wilayani. Vinne ndio vitakuwa viko wilayani. Na vingine viwili ndio vinajiundaunda na vyote vya hapa hapa. Je, uko pembezoni? Kwa hiyo tunawaombeni jamani. Mtusaidie ili nini na wenyewe wapate hizi taarifa na waweze kuunda vikundi wafaidike hiki keki. Hatujui itakuwa ndani ya hii miaka miwili ya mbele na baadaye miaka mingine mitano itakuwepo na mingine na mingine au itakuja kukatishwa hatujajua. Kwa hiyo hebu tunaomba mtusaidie ili tufanye nini? Tuwapate wale watu wenye ulemavu wenye kuhitaji kujiendeleza ili waweze kupata hiyo mikopo wajiendeleze kwa mambo yao mbalimbali.